إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nimeambiwa kutafuta njia ya kwenda peponi ndio mwito wa mkutano huu kwa hivyo hutuba yangu nitajaribu sana kutafuta hizo njia za kutupeleka peponi sote inshallah nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema pepo si maafa ni raha nyingi matunda mengi wanawake wazuri bustani nzuri mambo mazuri matupu kwa hivyo wale ambao watajitolea kwenda kuitafuta wafanye bidii inshallah Mwenyezi Mungu atazifanya juhudi zetu zilekelee huko katika sura al-bayyinah Mwenyezi Mungu sikiza ahdi yake kwetu kama Waislamu. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Kwanza wale watakaoamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mambo mazuri aliyowapangia Mungu kuyafanya. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liyaabudun sasa yale ambayo Mungu anayapanga muyafanye mutakapoyafanya live litakalokuwa ulaika hum khairul bariya sisi waislamu ndio viumbe bora katika hii dunia pamoja na haya na yale lakini tujaribu Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah sasa mukishakuwa watu wa kufanya mazuri Mukishapata daraja za kuwa watu bora nini linalofuatia what is next jazaohum inda rabbihim malipo yao kwa Mola wao jannatin tajri jannati adnin watapewa pepo za kuishi maisha hakuna tena habari ya kuhamahama wala kuingia na kutoka mukiingia mumeingia Tajiri min tahtiha al-anhar Hakuna tena matatizo ya maji kwenda kutafuta kutafuta clean water na nini na kadhalika maji yamepangwa pale tajiri yanapita kukusikiza wewe watakateka watakakunywa watakao kile unachokitaka khalidina fiha abada wakiishi milele katika pepo za Mwenyezi Mungu hakuna kutoka tena si kama dunia dunia tuangia tutoka lakini watu wakiingia peponi hakuna kufa tena kwa hivyo khalidina fiha la mwisho kubwa kuliko yote radhiyallahu anhum hawa ni watu wamepata radhi ya Mwenyezi Mungu wanadhu anhu na wao walimkubali Mwenyezi Mungu kabla ya kwenda katika makawanda ya pepo kwa hivi Mwenyezi Mungu asema dhalika liman khashiya rabba tutawalipa mambo haya wale watakaomuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Itakuwa ni rahisi sana njia yetu ya kwenda peponi. Wa amma man khafa maqama rabbihi. Katika mitaa mingine ya Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wa amma man khafa maqama rabbihi, yule atakayeogopa siku ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hisabu ya mambo uliyoyafanya hapa duniani. Wana hanafsa anil hawa, akaweza kucontrol nafsi yake na kinachopendwa na nafsi. Nafsi unayo, huna budi nayo, lakini inna nafsa la amaratu bisu, ina misukumo ya kukusukuma katika bala bala. Sasa ukaweza kucontrol nafsi yako, basi fa innal jannata hiya al ma'wa, huna pengine pa kushukia isipokuwa katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukenda mbele kuyatafuta tafuta ya kutupeleka katika pepo, katika hadithi ya Imam Muslim, ambapo hadithi hii inatuanza sisi wanadamu kwa mazingira tulionayo. Isikilizeni. Abi Huraira amempokea radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah yaqulu yawm al-qiyamah, Mwenyezi Mungu atatangaza, atasema siku ya kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale wanaopendana kwa ajili yangu. Maradhi ya kupendana tunayo sote, watu wapendana, lakini Mwenyezi Mungu ametupa dasturi ya kupendana. Itakapoimarishwa, ikatengenezwa vizuri, mambo yatatusaidia. Unaweza kuwa na kademo wakipenda, unaweza kuwa na jirani ya kusumbua roho. Ukitaka usalama wako, mpende kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na yeye hamtafanya ila anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukukatazwa wala hatuhimizani watu ndio sasa hivi waende wakatafute kupendana. Ni risk kwa maisha tunayoishi sasa hivi. Lakini ikiwa hakuna namna, lazima upende mtu, lazima upendwe na mtu, lazima iwe hivyo. Basi aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale wanaopendana katika misingi ya kuniogopa? Ukishampenda kwa sababu wamuogopa Mwenyezi Mungu, akikupenda lakini wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itatokea nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwekea. Huwezi shikwa, huwezi ambiwa maneno fani fani, huwezi kutupiwa tupiwa viji meseji vya upuzi, kwa sababu wewe na yeye mumechagua kupendana, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atangaza, al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo wale waliopendana ulimwenguni. Sasa ni sote, kila mmoja ana sehemu hiyo. Umempenda mke wako, mpende kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, usimpende kwa vitu vya kuwazima. Na kapenda kwa sababu kako smart, usmart mpaka lini? Wa man nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, usmart miaka mingapi? Ikiwa usmart ulipangika kwa sababu ulikuwa bado ukali mdogo, ukija ukizaa wenzio, usmart unakwenda wapi? Kwa hivi ndio hikma ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatuambia katika kuchaguana, fadhfar bi dhati din, chagua mwenye dini. Na wasichana wakaambiwa, mkichagua vijana, idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu, kwa sababu yaliyoko yote. Mtume amesema sababu za kuolewa wasichana, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya hivi vyao, huondoka. Aliyekuwa mtoto waziri saa hii, pengine waziri ndio atatoka mara hii.
aliyekuwa mtoto wa governor achelewa kumbo hizi tunazoziona huko nje, pengine governor atakwenda. Sasa cheo kiko wapi? Ikiwa utapendwa kwa sababu ya uzuri, uzuri una muda. Mwenyezi Mungu asema wa manu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Na kila mmoja aomba umri mrefu. Tukikupa umri mrefu tunakupetesha petesha sasa. Uliokuwa ukiyafanya kwa kusimama sasa unakuwa vile. Sasa je, ukishazunguka kuwa mbaya uachwe? La, pendwa kwa sababu ya dini. Dini haiondoki. Dini haishi. Tutaweza kuchukuana, kubebana kutoka day one mpaka siku ya mmoja wetu kuondoka. Kwa hivi almutahabuna fi jalali, wale watakaopendana, watu wageuze zile barnamiki. Sasa hivi kupendana kuko, hatuwezi kukataa hilo. Hata kama mashekhe watakataa, haiwezekani. Watu onana, watu wasoma pamoja. Wewe uliza simu ya mmoja wao, mwambia tuazime yoyote huku au mtaa huu, mwambia tuazime simu yake. Ukiangalia angalia namba za maimamu wangapi anazo na namba za wangapi anaofanya nao, anaosoma nao, anao. Ukweli ni huo. Kwa hivi ikiwa tutataka kupendana kwa usalama, almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yaghbituhum an-nabiyuna wash-shuhada, wale watakaopendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu watafufuliwa siku ya kiyama wakiwa katika zile minara ambayo itakuwa imewakusanya mitume wa Mwenyezi Mungu na mashahidi, na wewe utakuwa mtaa huo. Hii ndio sampuli moja ya kutafuta kwenda peponi kupitia kupendana. Sasa akiwa ni mchumba, akiwa ni jirani, akiwa ni mwanafunzi mwenzako, akiwa ni mwalimu wako, vikwazo linaloweza kukusaidia pamoja na mapenzi yako uende katika rehema ya Mwenyezi Mungu ni kupendana na mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad atupa kisa kimoja kilichotokea katika umma wa nyuma yetu kina Bani Israeli. Walisafiri watu watatu, katika safari yao wakaingia ndani majangwani. Wakaingia usiku tena, hawawezi kuendelea na safari, wakaingia katika pango kulala. Pango ikajifunga. Hakuna namna, jiwe ni heavy, hawawezi kuliondoa. Hakuna namna. Sasa wakaagana, tutawasal, tuombe dua zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumwambie Mwenyezi Mungu ibada tulizozifanya kwa sababu yake. Basi ni story ndefu, lakini tutataka la kutupeleka peponi. Tutachukua hiki kipande cha mwisho. Kipande cha mwisho, mwenye kuomba Mwenyezi Mungu amwambie Mwenyezi Mungu wazi, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ammi yangu, nilimpenda kumpenda sana, nikamtuni. Tafadhali msinipeleke mbali. Nikisema hivyo mfahamu, ikiwa mkufahamu tafasiriwa na waliofahamu. Kuna lugha nyingine haziwezi mwagwa hapa, naona sura za watu wazima. Lakini kwa ufupi, mtume ansema yule kijana akamtuni yule msichana. Msichana akakataa, akamwambia never, hakuna mchezo huo. Jamaa huyu akavumilia, lakini ndani kwa ndani yuachemka. Hadithi ya mtume, hadithi muttafaqun alayhi. Hadithi hii vijana wasichana wataka wawe nayo hapa zaidi ya, kabla hujahifadhi simu weka hii hadithi hapa, ukae ukisoma ukirudisha. Huenda siku moja yakakupata.
Kijana asema, nikavumilia lakini bado, nikipanda, nikishuka na muona yeye tu. Siku moja akapatikana na shida yule msichana katika family yao, kukatokea dharura yuwahitaji pesa. Na hapa ndio tunapopatikana wengi. Watu wanakuchuni mapema baada uko primary wanakuangalia vibaya kwa sababu hujifiniki, wenda ovyo. Watu watakuangalia ukiwa high school wanakufata, lakini wanangoja siku ukiwa watafuta kazi. Oh, okay, okay, kazi iko. Unajua Hilton? Ndiko nataka kufanya kazi Hilton. Ah, no, just come there for a cup of coffee and then we talk. Kwa sababu position ambayo imbakia ni moja na ningetaka wewe uichukue. Ukiambiwa hivyo utafanyaje? Na kule Hilton kwa somo dhikri. Sikatai, mbona hakwambii twende kwenu nkanwe coffee? Kwa nini coffee ya hapa? Sasa iko hii, jamaa wotea watu wakati wa shida, wakati atafuta kazi, wakati mambo yameharibika, wakati amekuwa ni mgonjwa, wakati yule msichana akarudi kwa jamaa. Mtume asema msichana akarudi kwa yule jamaa. Akamwambia, nimekuja nimepata dhiki kubwa. Nataka unisaidie kwa pesa. Mwambia, pesa hakuna shida hapa, lakini zina masharti. Pesa hizi. Alimwekea juu ya meza dinari 120, shilingi za dhahabu wakati huo. Akamwambia, hizi, lakini mpango wetu ni ule. Msiniulize, sitajibu. Msichana ikawa hana namna. Haja nyumbani ni ngumu, maafa yametokea. Ikabidi akubali, akamtilia pesa mkononi, shika kabisa, tusiulizane tuki wakati yamemalizika ya mambo. So Mtume asema, baada ya kila kitu kishatupwa, jamaa ashatenga miguu, anamiminika pale. Pale pabaya, siwezi kupasema. Mwache mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam angalie njia zake. Yule msana akakumbuka kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitendo pesa nataka kweli, lakini hii ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia, jamaa, tafadhali usinichefue pasipokuwa na haki yako hapa. Miguu yangu, mapaja yangu, si haki yako, tafadhali. Sasa Qur'ani yatuambia kuna kundi la Waislamu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu. Kuna baadhi ya Waislamu wakitajiwa Mwenyezi Mungu hubabaika, akatoka yule jamaa. Sasa boyfriend wa nani aweza yetoka? Kama hii hadithi ya Mtume ni sahali vile, ni boyfriend wa nani atajiwa Mungu akatoka akisikia mwadhini wa awitikia mwadhini chini ya ardhi? Wacha kutajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi challenges hizi zitatokea, challenges hizi zitaenea kwa sababu nyingi katika maisha. Kwa hivi mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa katoka, kababaika, ametajwa Mwenyezi Mungu hapa. Ambapo mimi nakumbuka kisa kimoja kilitokea River Road hapa. Niliambiwa na jamaa, walitaftana taftana, wakapatana kule katika lemo boromoko ya River Road yale, wakatafuta pahali wakajifungia milango. Msichana ansoma soma dini, ikawa ni yalla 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 yalla, usimtaje huyo, mimi nakuja hapa tujifite huyo mtu. Sababu ya kuja hapa tujifiche, wewe mtajataja akija hapa. Kwa hivi
ni mambo yanatokea, hatuwezi hepa. Mtume Muhammad ameambiwa mchana na vijana, mchana, hadithi sahihi. Sasa hivi nilikuwa nikiwaeleza vijana hapa. Wametoka vijana Madina, mtume ameleta dini, dini nzuri, watu wasali, zaka zaanza kutoka, kusaidiana kuko, lakini vijana wakaona kuna upungufu. Wakamwendea kijana mwambia mtume Muhammad, dini yako nzuri mashaallah, tumetakata tutawadha hivi hivi, lakini kitu kimoja watutia shida kidogo, umezuia kuzini na vivi sana hapa Madina, ni tupe ruhusa tu hili, wewe utaona katika jihadi mbele sisi kila kitu. Hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mashekhe wakiambiwa hadithi hiyo watapiga la haula la haula la haula la haula la haula. Hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba waliokuwepo pale wakaanza hamaki kumshika yule kijana, nini unasema maneno mbele ya mtume nini? Mtume amwambia, huyo niacheni mimi, ameniuliza mimi si nyinyi, mleteni hapa, mleteni hapa. Mwanangu wataka kuzini, tukuruhusu kuzini. Tuanze na nani? Wasemaje tukizini na mamako? Watu wakizini na mamako. Ah, si madha. Madha hapana, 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 hapana. Ehe, wataka nani? Wasemaje watu wakizini na dadako? Ah, hapana. Ya Rasulullah, sister, hapana. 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 Je, watu wakianza na anti yako? Hata anti hapana. Sasa wataka zini na nani? Utakazini naye yoyote, ni mama wa mtu, ni shangazi wa mtu, ni sister wa mtu, zua wako. Mtume akamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuondolee baba maradhi haya. Ndio ukasikia mtume akazitangaza, man istata'a minkum alba'ata falyatazawaj. Awezaye kuoa haraka iwezekanavyo. Kwa lugha ya Kiarabu fa hii ya haraka, fanya iwezekane. Mtume hakusimama hapo, tutataka kwenda peponi. Hakuendeki mitaa mibaya, ukiingia ndani ya matatu bala, ukiingia masokoni mapaja, ukiingia wapi hakuna namna. Na la haula hazizui maradhi haya. Haya maradhi hayaondoki kwa la haula. Tutataka kuna peponi. Sasa mtume asema, man istata' minkum alba'ata ya, kwanza bado ya ma'ashara shabab, na mimi naona wengi hapa ni wao. Ya maashara shabab, salamu zenu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema awezaye kuoa aoe haraka iwezekanavyo. Ukishaweza kumudu kumweka mwenzako, ukishaweza kumudu kumpa chakula, ukishaweza kumudu kuangalia hali yake, fanya haraka. Fa innahu aghadhu lilbasar, hapa ndipo penye maneno. Mtume anasema katika kuoa ukishakamuliwa lile fujo ni aghadhu lilbasar, ndio unapoweza kuinama hivi. Mbona watu wamsalimii bwana? Ah, kwa nini? Ukipata habari bwana mimi naoa sasa bwana. Lakini ukiachwa open namna hii, pavement zinaumia. Bum, gonga huko, kuzunguka skati huko, gonga huko, ukizunguka huko. Siku hizi kuna hina mpaka ya maungoni huko. Hatuwezi kataa. Ni tatizo. Sasa aghadhu lilbasar, ukishakamuliwa kamuliwa ndio wajiona holy sasa. Wa ahsanu lilfarj, katika kuoa ukisha acha amana za watu unakuwa ni ahsanu lilfarj, uchi wako unaweza kutulia pahali makini. Bila ya hivyo mtume hana dawa ya pili katika jambo hili. Antaje dawa mbili tu. Amerudi mtume amwambia masahaba waliooa katika mji wa Madina. Masahaba hao nkina Abu Bakar, nkina Uthman bin Affan, mubasharina bil janna, anamwambia mkitembea barabarani. Sikizeni vizuri jamaa. Mkutano huu ni mwaka mara moja.
Mwenyezi Mungu awajaze khairi walio tuwezesha kufanya hivi. Mukitembea barabarani ukamuona dem au ukamuona mwanamke akakubabaisha babaisha roho, basi kimbia nyumbani kafanya application ya dharura. Sitataka kwenda peponi. Wataka kwenda peponi, fanya application nyumbani ya dharura. Na huku nyumbani ameambiwa na Mtume, hii tsunami ikitokea ikakutaka, hata kama una chungu weka chini kwanza. Anza na yeye kabla hajatuharibia mbuzi na paka mtaani. It's there. Vyombo vya habari kila siku kuna hujuma mbalimbali wafanyiwa watoto wa kike, mpaka mtoto wa miaka mitatu, miaka sita. Nini? Kwa sababu yule aliyemuona akamtamani hamuafodi, hamuwezi. Amemuona katika gari lake, amemuona katika security yake, amemuona. Kwa hivi ni kutafuta ile shepu popote utakapopata angamia nayo. Haya tukiyajua zile nyudhuru nyudhuru za kuwa mimi mwana sija settle. Wewe mbona huwi? Sija settle. Kulikuwa hapa Nairobi zamani, siku hizi sizioni tena, sijui nani aliziondoa. Nilikuwa kitumia tumia matatu, nikiona vijistika vimewekwa pale. Yasema, ikiwa mimi naweza kupata maziwa, kwa nini nifuge ng'ombe? Naziona peke yangu, sijui. Watu wanapata maziwa, kwa nini wafuge ng'ombe? Ikiwa tutaka kwenda peponi, manistataa minkumul ba'ata fal. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Imam Tirmidhi imechomoza katika baadhi ya maraji kwamba Taurati yasema mambo matatu yafanywe haraka iwezekanavyo. Kwanza ni swala, ikiingia wakati wake hakuna kungojwa mtu. Jambo la pili jeneza, likiwa amekufa azikwe, hakuna kungoja. Mtoto wake ampiga simu kutoka Dubai asema hajapata connection, lakini yuaja na roho. Yuaja na nini? Raha yake nkuja kumuona babake amekaa barafuni mpaka ameparara, macho yamekuwa gray. Hapana. Waislamu wasimame, misikiti na take over. Ikiwa amekufa mtu wazikwe haraka iwezekanavyo. Jambo la tatu ni kuoa na kuolewa, aliyefika wakati wake, ikiwa sababu zimekamilika, mchumba mwema amepatikana, kijana mwema amepatikana, ifanywe haraka iwezekanavyo. Baadhi ya hadithi zasema akifika msichana kuolewa au kijana kuoa, ikawa vikwazo ni wazee wake, bado huyu hajamaliza akaliyasoma. Nyinyi ndio msemao hii ni karni ya karatasi, watu wasome tu wapate ma certificate. Mtamaliza lini kusoma? Haswa watu wamaliza lini kusoma? Hamna jawabu. Kwa hivi ni kusema, ikiwa napata ng'ombe, ikiwa napata maziwa, kufuga ng'ombe yatia shida kidogo. Shika simu ya yoyote wewe uangalie, utapata maimamu wangapi ndani na utapata wangapi wale nafanya nao na sema nao na lima nao. Na sasa mpango wa pili ambao utaweza kutupeleka peponi, utatupa njia rahisi ya kutupeleka peponi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja na hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qal, asema Anas, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam,
الا انبئكم برجالكم في الجنه متوم يسمع هبا هبا لipo mtaka niwaambie watu ambao waenda peponi. Nabii Muhammad yauliza siku zake, amekaa na masahaba zake katika mazungumzo yake, akawaambia siku moja, mtaka niwaambie mambo ambayo mtaka niwaambie watu wenu wa peponi, watu katika watu. Hii ni hadithi ilisema wakati wa mtume, itwaeni shikeni muangalie makolifai au kuna shida. Asema Nabii Muhammad, kulna bala ya Rasulullah, masahaba wakamjibu mtume, ni sawa tueleze. Huu ni mkutano wa kulekezana yatakayotupeleka peponi. Sasa mtume aitaja ile grupu ya watu wako hai, walio hai ambao wamelekea kwenda peponi ni yanayofuata. Bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie, tuambie. Qal, qal, akajibu mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nabiyyu fil janna, cheo changu cha unabii kitanipeleka peponi, mimi nabii wenu nitakuwa peponi. Wasiddiqu fil janna, na mtu mkweli katika nyinyi atangia peponi. Mtu mkweli katika nyinyi, na hii imekuja kwa maana as-siddiq, si kuamini tu na kusadikisha unaloliamini. Kuna wengi wetu tuamini la ilaha illallah muhammadur rasulullah, lakini haya ni ukiwa msikitini, ukiwa mkutanoni kwako, la ilaha illallah, what are you saying? Ah, nilikuwa nasema la ilaha illallah. What is it? We are in a meeting, sir. yeah, it's true. Utaizima la ilaha illallah. Nilimsalimia bwana mmoja na kipisi cha cheo katika kampuni fulani. Napita barabarani na jam msikitini, namuona amesimama na kikundi cha watu. Nikampigia salamu. Assalamu alaikum. Ika bounce. Huyu hakunisikia, lakini tumeangaliana kwa macho. Mimi napita, mimi na yeye tuliangaliana, yeye akanijua nani na mimi nikamjua nani. Nikapiga ya pili. Assalamu alaikum. Hiyo ilingia mitaani kabisa. Assalamu alaikum sheikh. Kacheka hivi. Kapotea salamu. Nikapata dhiki. Nikapata huyu jamani retardi nini? Sawa. Ikiadhiniwa dhuhuri huyu. Sheikh, nilikupigia salamu pale sheikh mara tatu sheikh. Anapia ya, it's true, nilisikia, lakini wayo nilikuwa na mabosi wangu, wale wazungu mabuka salamu salamu kidogo, they don't like it. Kwa sababu sasa niliona nje nkujibu hapa, wa alaikumu salamu. Haya! Kuna watu waweza kumuamini Mwenyezi Mungu mitaa fulani, lakini usiwaone baada ya isha. Kwa hivi, mtume asema wasiddiqu fil janna. Mtume asema nimekwenda miraji mimi. Nilikuwa baina baada ya isha mimi nimekwenda miraji, na kabla alfajiri au baada alfajiri mimi niko hapa. Delegation ya makafiri ilimfuata kule Muhammad. Siku zote akisema mshambulia ila siku hiyo Muhammad. Haya maneno tuwaite maripota, utayasema hivi tulivyo ulivyosema, mbeweiteni. Amr bin Hisham Aba Jahl alikuwa jeuri sana akizungumza na mtume vibaya, lakini mtume amwambia mimi nimekwenda miraji. Alimuona, una habari leo Muhammad? Anamwambia mnayo habari nini? Anambia mimi nilipeleka miraji, nimekwenda mbinguni jana. Amemwambia nimekwenda Baitul Muqaddas, alimchukua kwa kiasi kile kiji akili chake alichonacho. Nimekwenda Baitul Muqaddas. Kisha Muhammad sulgu hapa jana eh? Ya, kisha nimerudi hapa. Tukiwaita jamaa
hii habari ulionipa utaieleza hivi hivi. Ambia waite. Ya maashara Quraysh, siju bani Abdithari, bani Umayya, siju bani nani, wakamkusanyikia mtume, wakatoa habari. Mtume akatoa habari. Jamaa wakakatika pande wakaenda nyumbani kwa Abubakar Siddiq. Abubakar hajapata habari. Wakamwambia twende leo ukasikie uongo wa rafiki yako. Tukwambia siku zote Abubakar usikii. Huyu jamaa is too much now. Amesemaje? Amesema jana alikuwa hapa usiku. Amekwenda Baitul Muqaddas ambapo sisi twenda kwa miezi na kurudi kwa miezi. Asema amekwenda baina ya Isha alfajiri amekuwa hapa. Abubakar awauliza mumemsikia akisema hivyo? Asema hivyo, twende ukamsikie. Amesema. Aambia mimi sina haja ya kwenda. Ikiwa muna hakika ansema hivyo ni mkweli. Sasa wasiddiq fil janna. Iko utaisadikisha hii dini, yaliyothubutu yamethubutu, utasimama nayo au utapinga pinga mengine, shauri yako. Wasiddiqu fil janna, atakayekuwa mkweli na kusadikisha mambo ya kheri ataingia peponi. Washahidu fil janna, atakayekufa katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, fil janna ataingia peponi. Wal mauludu fil janna, watoto waliozaliwa, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo akifa mtoto moja kwa moja ataingia peponi. Warajulu yazuru akahu fi nahiyati almisri, na yoyote katika nyinyi atakayeweza kumtembelea mwenzake mwisho wa mji, la yazuruhu illa lillahi, amemtembelea tu hutaki maslaha wala wengine wakwambia tumtembelee yule mzee bwana saa hizi saa ngapi saa 4 hii akata sambusa za kuku yule tutapata na sisi. Lakini ukamtembelea fillahi, hakuna maslaha wataka, umekwenda kumwangalia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, umemiss somebody, umekaa hamuonani, ukachukua ile hatua ya kwenda kumtembelea fil janna. Ukifanya hivyo tutakutia peponi, tutatafuta njia za kwenda. Na usifanye ubaguzi wa rangi, ukawa waangalie fulani waangalie fulani, hata kujibu salamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutoa salamu na kujibu, usitoe tu salamu kwa uwaji wao, toa liman arafta wa man lam taarif. Lakini hilo pia Uislamu huo haujakaa kwa watu. Baadhi ya watu hawapigiwi salamu na watu, na wakipiga wao anauli okay, we nani? We Muislamu? Okay, na mi Muhammad. Okay, salamu yapotea. Si mtu moja, si kikundi kimoja. Na hawa wafanya hivi si makafiri, wanasita hapa kama shilingi hapa. Lakini hawezi kupokea salamu ya mtu asiyemjua. Wengine wana wasiwasi, nikipokea salamu huyu atakaomba huyu nafikiri. Nikipokea huyu ataniambia hajala. Nikipokea huyu ataniambia atakakwenda kibira. Nikipokea huyu kwa hivi asema mmoja atuambia napokea rohoni rohoni. Hapana, hakuna salamu ya rohoni rohoni. Kwa hivi ikiwa atakakwenda peponi, salamu zitolewe kwa wahusika na ipokewe kwa wahusika wote. Thumma qal, kisha mtume akazunguka sasa. Awauliza watu wengi, awauliza wale wale masahaba. Ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, wataka niwaeleze wanawake wenu hawa mlionao. Wengine wako hapa, Mungu awaweke vizuri inshallah. Mtume awauliza, mwataka niwaeleze wanawake wenu watakaoingia peponi? Tumekuja hapa kutafuta misimamo ya kutupeleka peponi, kutafuta njia za kutupeleka peponi. Mtume ameziweka ready made ziko. Inategemea wazijua huzijui. Moja, ukishazijua zafuatika, hazifuatiki ni mstari mwingine, huo utadil maduati hapa. Ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je niwaeleze
niwaeleze wale wanawake wenu ambao ni watu wa peponi. Qalu bala ya Rasulullah, kwa nini usitueleze mtume Mwenyezi Mungu? Qal, mtume akasema, kullu wadudin, ni kila mke mpenzi wa mumewe. Kila mke alwadud ni yule anayazusha yale mapenzi, akaweza kufanya mbinu za yeye na mwenziwe wakapendana wakasikizana. Na mbinu hizi wameachiwa wenyewe, wanazijua. Ni kahawa gani utapita mzee atulie? Ni chumvi gani utamtilia akale kwa mamake? Wanajua, wanajua. Kwa hivi watu wataka kwenda peponi, kwanza ikiwa umeolewa, kuwa wadud, kuwa mtu wa kujipendekezesha kwa mumeo. Ipige ndege wawili kwa jiwe moja, yeye asitolee macho vidudu mtu vilioko nje, na wewe usitolee macho vidudu mtu vilioko nje. Mukishazua kusikizana na kupendana, mutabakiana. Ikikosekana hii, kuna watu ni manaji marungi, lakini hata wasiokula marungi wanakuja katika baraza zile za marungi, wanaingia pale, zaitwaje zile? Ha? Maskani, ghetto, sijui. Kuna jina moja haliji haraka. Haya. Almuhim. Anakaa pale, hata kama wazake wala marungi, ya nkaa tu. Apiga gumza, yeye ndiye anawazungumzisha. Yeye ndiye anayewapa ile morali. Atoe visa vya Iran abage, atoe vya Yemen abage, atoe vya Trump waache, atoe vya mwenda zake Obama, yani hakuna ambalo alijui. Le gazeti ameachiwa yeye. Sasa tuombea sasa saa 6 wewe huenda uende nyumbani. Asema sikatai kwenda nyumbani, lakini sasa hivi nataka kwenda, maana yake tunakuwa nasinzia. Lakini naomba nende, Mungu anijalie ashalala, niingie mimi nitafute pahali niweke kito changu. Nikimuingilia sasa maneno alionayo, nitapata tabu sana, nitapata tabu sana. Ni story ndefu hiyo, tutakuja katika masala ya dawa. Sasa kullu wadudin, kila mpenzi yule katika mwanamke wa peponi. Mwanamke aweza kujipendekezesha kwa mume wake, akamvunja miguu mume wake ya kwenda nje, akamtia pofu mumewe kuangalia nje, akamtia kiziwi mumewe kusikiza nje, huyu atangia peponi. Ikiwa tumekuja kutafuta barabara ya kutupeleka peponi, mwanamke wa pili, waludun, mwanamke mzazi, anawazaa watoto na hawachukui, aitwaje huyu? Hata namsahau, wanahawa wanichokesha mimi wallahi. Ah, sipati hata kutana nyele kwa wanahawa. Hakufai, hatufai, kwa sababu policy on it, tanakahu takthuru fa inni mubahim bikum al-umama yawm al-qiyama. Owaneni muwe wengi. Hatusemi kwamba basi watu baga baga baga, pana na kuwe na utaratibu na kuwe na nini, lakini tuwe tuna hamu ya kuwapenda watoto, tuwe na hamu ya kuwalea vizuri, tuwaone watoto, kila mtoto aliyekuja amekuja kwa sababu ya kheri tupu. Kwa hivi tutataka tupate walud, huyu ndiye ambaye ni katika watakaoingia peponi. Idha ghadhibat, sasa mwanamke huyu na nyumba yake, idha ghadhibat, linapompata la kumkasirisha. Binadamu aweza kasirika, aweza udhiwa, aweza kutokea lolote lile. Idha ghadhibat, anapokasirika, au usia ilaiha, au amekosewa na mumewe, amemkosea. What is next? Ukia waswahili wasema,
ukiyavulia. Leo halikufika mitaa hii neno hili. Ukiyavulia yaoge, ushaoa ushaolewa, ushaoa ushaolewa, hata ukiharibu ndoa hii ndio uolewe na mwingine. Nabii Yunus ashakufa, Nabii Musa ashakufa, Nabii Haruni ashakufa, Yusuf ashakufa, mzee Nuhu pia ashakufa. Waolewa na nani? Ni hawa hawa, ni hawa hawa. Kwa hivyo tengeza hii nyumba. Idha ghadhibat, mwanamke anayekwenda peponi kwa bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi, nisiwaambie maneno ya masaikolojia, namwambia habari nafsi za Mtume na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msaikolojia ni mtu anayefikiri kama mwingine, aweza pata, aweza kosa. Nabii Muhammad, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asema idha ghadhibat, ni yule mwanamke ambaye akikasirika au usia ilaiha au akafanyiwa makosa na mumewe au ghadhiba au mume tu amekuja mudi hivi, hujui kumtokea nini huko kulikotokea chakula, not now, utaoga, sifikiri, tukupe juice, sina haja juice bana, kuna nini sasa? Ukiona amekuja na mudi hiyo, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dawa yake, wengine waona ikiwa nkasirika na weka sirika, dawa ya moto ni si kwa kila jambo, na wala dawa ya moto si moto, hakuwezi kulikoingia moto kati ya moto, utakuwa upoteza wakati tu. Si mifano yote Kiswahili ni msahafu, mengine ndio, mengine tenda vizuri. Wengine waona akija huyu mudi na wewe kuwa mara tatu mudi, akiwa huyu amenikasirisha, wacha nisiseme naye mpaka Ramadhani ishe, ndio ajue mimi pia kwetu mimi ni hiyo ndoa ya kimila, hiyo ndoa ya magazeti, zile ndoa ambazo zimehang za ngoja magazine ya mwezi huu itoke. Mtume akwambia mwanamke yule, idha usia ilaiha au ghadhiba zawjuha, ikiwa mume amekasirika, waweza kuwa wende umemkasirisha, waweza kuwa amekasirishwa na yoyote yule, mwanamke huyu, qalat, humwambia mumewe, hadhihi yadi fi yadik la aktahilu bighams hatta tarda, mume wangu mkono wangu hulete wako, wallahi silali mpaka uridhike, nambia la kukufurahisha nikwambie. Ndoa ya mila haifanyi hivi. Ndoa ya mila ni kwamba akiwa na hasira, wewe una hasira mara mbili. Akiwa kuja kwa mlango wa mbele, wewe utatoka kwa mlango wa nyuma. Ikiwa anaufunga mlango wa nyuma, dirisha liko, itawezekana tutapenya. Si Kiislamu. Na ndoa mwenye tabia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambiwa Nabii Muhammad, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubi." Lau ungespendi kila peni katika dunia hii kutaka kuwashikanisha watu, huwezi. Pamoja na kwamba wewe wa innaka la ala khuluqin adhim, pamoja na kwamba tabia yako ni kubwa Muhammad, lakini kushikanisha watu huwezi. Walakin Allah alafa baina, ni Mungu peke yake. Kwa hivi ukipata message hii, tafuta tabia za Mungu wewe mke uwe nazo, utafute tabia za Mungu wewe mume uwe nazo, ndipo litakapokwenda jahazi hili. Tukimalizia malizia, kwa sababu tumegusia mambo ya kina mama, wacha tuone kipande kimoja. Qala Abu Huraira, hadithi ya Bukhari hii. Qala Abu Huraira, kwa sababu Qur'ani yatuambia faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun, naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, tunawatolea visa wa wenzenu waliopita ili muweze kupata vitu vya kutumia, bila ya hivyo hakuna barabara. Now Abi Huraira asema
أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم. جبريل alimtokezea mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم akamwambia ya rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hadhihi Khadija kad atatuk, nimemwona Khadija barabarani yuwaja kwako. Wakati huo Nabii Muhammad alikuwa ameshughulishwa sana kupenda kukaa nje ya mji, kwa sababu Maka imechafuka, dhulma nyingi, bala, ubaguzi, kunyang'anyana, kutukanana, kuuana watu kwa mambo ya kipuzipuzi. Nabii Muhammad likimtia dhiki hili, hata ndio sababu wahi ulimpata nje ya mji katika ile pango, ni maili sita ile kutoka Maka town. Basi alikuwa bado na tabia za kujitenga tenga. Bibi Khadija akatoka kwenda kumtafuta. Sasa katika kumtafuta, Jibril akaonana na mtume sallallahu alaihi wasallam, au akamzukia mtume Muhammad, amwambia hadhihi Khadija kad atatka ya rasul Allah, nimemuona Khadija yuwaja. Na nini? Maaha ina'un fihi idamun au ta'amun au sharab, nimemuona amebeba chakula chako na maji wa kuletea. Bibi Khadija mpaka wakati huu hakuna amshindaye kwa pesa na watumwa. Nyumba yake imejaa watumishi, kina Zaid bin Harith mtume amempata huko, hawa kina Maisara wako huko, na vitoto vya kazi na visichana. Alikuwa kumwambia mmoja, chukua chakula, watoto wake wako, Umekulthumu yuko, Rukia yuko, Zainabu yuko, chukua chakula mpeleke babako. Jibrili kitu alichoki admire kumuona mwana Khadija, pamoja na utajiri wake, pamoja na fakhari yake alionayo, amwambia Khadija yuwaja, amebeba chakula na maji yuwakuletea. Sasa alipwe nini Khadija kwa kazi hiyo? Fa idha hiya atat, akikufikia hapa Khadija, faqra'a alaiha salama, msome mpe salamu mwana Khadija, min rabbiha, zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu, wa minni, na ambazo zatoka kwangu. Msalimie mwana Khadija, mwambie Mwenyezi Mungu na malaika Jibril yuwakusalimu. Umpata jambo hilo kuliona hata katika ndoto ya uongo hivi angalau. Kufika wanawake wetu hawa wamesalimiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa salamu. Amemtoa Jibril, hakuja kwa shughuli nyingine kuja kutoa salamu za mwana Khadija. Kitu alichokiadimaya nini? Amemuona mwana Khadija pamoja na alionayo, lakini shughuli za mumewe hakumpa mtu. Amebeba mwenyewe chakula, amebeba mwenyewe maji, ambapo wewe yote memwachia antia, yote yafanywa na anti. Mzee atakachai. Anti. Mzee atakaoga, tauli hana. Anti, wewe ndio ulizifua wajua? Mzee atakasoksi, kumbakia nini? Iko mpaka tauli apelekewa na anti. Kwendi peponi, njia ya kupelekwa peponi, mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ni hii. Hakumaliza Jibril maneno yake. Wayubashiruha, kwa kazi nzuri ya mwana Khadija kuishika nyumba yake sawasawa. Wayubashiruha, Mwenyezi Mungu anampa bishara Khadija, bibaitin fil janna, atapewa nyumba katika pepo, min qasabin ya almasi. Leo tafuta angalau kwa ndoto uione tu, uishike uje uambie watu, ndio almasi jana nafikiri nitaipata. Khadija atapewa nyumba ya almasi. La sahaba fihi wala nasab, nyumba ambayo itakuwa haina fujo lolote,
nyumba ambayo itakuwa haina ghasia zozote. Mwana Khadija atawekwa peponi katika special estate ambayo itakuwa hakuna fujo, na katika mtaa huo Mwana Khadija atakaa pamoja na Bibi Maryam, mamake Nabiyullah Isa. Naona kama nasukuma kumaliza, lakini nikisema kumebakia kimebakia, inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumcha Mwenyezi Mungu watapelekwa katika kufaulu kutupu. Hadaika wa aanaba, watapewa mabustani makubwa, watapewa miti ya matunda katika mashamba yao. Wakawaiba atraba, watapewa vijisichana vya miaka 33. Mungu asema, wakawaiba atraba, wafasiri wa lugha hii maimamu wote kina Said Kutub, kina Ibn Kathir, wasema ni kile kifua kinachosimama hivi, si hivi. Kwa nini wanawake wetu wanapata huzuni? Niacha kijana mamalizie hawa habari yao. Kwa sababu ikiwa tutafuta njia ya kwenda peponi na tutaingia peponi, Mwenyezi Mungu atabadilisha, inna ansha'na hunna insha'an, tutawaumba tena wanawake, si wale wafikiria. Mwenyezi Mungu atawaumba tena wanawake, faja'alna hunna abkaran, wote watafanywa mabinti wadogo. Ukimuingilia, ukitoka, ukija, bikra. Si bikra za kusumbuana na kutoa na madamu. Hizi mbikra ampanga Mungu subhanahu. Ni aya za Qur'ani. Nisitoke hapa ikaan shekhe mbipi hakuona watu. Ni Mungu huyu asemaye habari hii. Kisha uruban atraba, hakuna tena mkubwa na mdogo, watu wote uruban atraba watakuwa katika egi moja, watoto wa kike wote. Hakuna mama mzee, hakuna yule kijitoto, hakuna yule hivi, hakuna. Katika baadhi ya aya, fihinna qasiratu tarf, katika rehma ya Mwenyezi Mungu atakayotupa peponi, wake ni hawa hawa. Katika habari ambazo hazijakaa vizuri ni kwamba wanawake wa duniani watakaopata kuingia peponi watakuwa bora kuliko hurilaini walioko kule, kwa sababu ya swala zao na sijida zao na swaumu zao. Hapa watakuzwa sana. Sasa fihinna qasiratu tarf, katika pepo Mwenyezi Mungu atatupa wanawake qasiratu tarf, jicho lake na hamu yake mumewe tu. Hakukaa pale mume na bosi. Unashapika? Sikuweza kupika kwa sababu bosi ameniambia, aya, mimi nataka toka mapema kwa sababu bosi ansema. Hapa duniani tunataka, hata siwe mchafu, hatusemi awe mchafu, lakini kuwa na bosi tu, waionaje? Njoo tu ule ni achari, hapana daktari wangu ansema, never. Naambiwa nsile mchana kabisa, daktari amesema hii karatasi yake. Kwa hivi mkeo ni wewe na daktari, ni wewe na bosi wake, ni wewe na jamali jiamshamsha katika saa 8 saa 9 huko akajifanya fanya apeleka mashauri na kutaka kufanya applications. Akamwambia, "Wei, leave me alone. Mimi naamka mapema na ufunguo wa bosi ninao mimi. Chunga sana na mimi." Basi. Kwa hivi msiba huu duniani Mungu atauondoa peponi, qasiratu tarf, wewe na yeye tu, hakuna habari ya mambo mengine. Kwa hivi katika mambo aliyoyasema Mwenyezi Mungu peponi, wanawake atakaowapa ni hawa hawa watakao hurlaini, ni hawa hawa watakaoingia. Kwa hivi ka'annahunna al-yaqutu wal-marjan, watu watapewa wanawake wanaongara kama almasi. Hakuna tena yule wasema sisi kule Ulaya sisi tuitwa ma black.
Hakuna habari ya black, we mweusi mweusi tu. Ni kwamba ikiitwa kizungu, ikiitwa black, kwamba we mpanda cheo. Lakini Mwenyezi Mungu ataondoa tatizo hili siku ya kiyama. Wanawake wote kama anavyosema katika Qur'an, ka'annahunna bidhun maknun, ni kama mfano wa weupe ulioficho kitoka unangara zaidi. Salamu alaikum. Hizo ndio njoo za kwenda peponi.